Yes, alright. This coming Friday we are happening right inside the Vatican Lounge, Amazon Building. Nina Mundri, Vuusya uungu, Dominic Mazar Nongo Siekundi, ya Dalane Boys Band. Mundri Dalane Vipi? Kwa masina wetu wa Dominic Mwazi wa Mbibi. Alright. Mundula usula yake personal. Aha. Abuya hata wakiti ye kune mbete tu, no tu kusia wa mbaito. Deo. Mundula wima ya malelo. Mundula wa ikite kitami. Ewe. Kiwacha alela, mbano rano malelo. Ama ndea. Tuita mbini wa Vatican Lounge, mbini wa Amazon Building, Vatajmol, ewa bikava huu, Vatajmol, welitonga alebo, wena parking, wena nyamachoma sionde, na kila munda fadhali, make sure this coming Friday, ni wali mbini wa Vatican Lounge. Tuita na mundu Vuusya uungu, semora the MC, kata nini behind the mic, na ikide tafadhali, nuno kaweweka, tuatea andu tafadhali, tafadhali, kwa mena fadhali. Tafadhali, kila mundu, oke na wake, na nengi ukai wanua mundu, siyo suni kigotu kukua kuka. Yes. Nundu obu, itinangangi dogo. Avosia Mawedo Banga Vatican Lounge is coming Friday. Mundu si yo John Mundu Kotele. See you there, manze. Nanjere Muna, all the Range Rovers. Safi. Nanjere, now what we see Masabu with I love the same Guma, Nan Toto, Elanguna Tanguru, Elanisi, we are somewhere. Oh, why did I not know what our operator was having? I love you. I'm going to go to the house.